Habari gani Tanzania? Habari gani Dodoma? Hivi bado najiuliza kwamba ukija Dodoma utapata wapi nyumba au kiwanja? Sikia nikwambie hii, Makaranga Real Estate, jibu lako tunalo. Makaranga Real Estate ni kampuni inayojihusisha na uuzaji wa nyumba na viwanja. Sio viwanja tu, bali ni viwanja vilivyopimwa. Ofisi zetu zipo ndani ya jiji la Dodoma, eneo linaloitwa Mtyuka. Na kama unavyoona, ofisi zetu zipo mkabala karibu na ofisi ya afisa mtendaji wa kata ya Mtyuka. Karibu Makaranga Real Estate, uweze kujipatia nyumba na viwanja kwa bei nafuu sana. Na bei zetu ni rafiki kwa kila Mtanzania. Unaweza kulipia kidogo kidogo. Hii ndio Makaranga bana. We care for you.